uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye sialimesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndio huu sasa ni kufundisha kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Bwana, kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, siku ya leo naweza nikasema nimekusogezea taarifa nzuri sana wewe shabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Taarifa ambayo imetufikia muda huu ni kwamba moja ya mchezaji ambaye pendwa sana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Feisal Toto au Zanzibar Finest, siku ya leo ameweza kukubali kurejea katika kikosi chake cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Na engineer Alsi ameweza kuthibitisha kwamba Feisal amerejea katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam hii leo. Na mimi naweza nikasema hii ni taarifa nzuri sana kwa shabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, kukuwa tunafahamu Feisal ni moja ya mchezaji pendwa sana na mashabiki wa Young Africans. Bwana, mimi nikumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.